Asante sana mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu katika Kidi TV. Leo tunaenda kuangazia asili ya Afrika na tunaenda kuangazia kiongozi aliyekuwa wa Afrika ambaye anaitwa Shaka Zulu, baba wa taifa la Zulu. Jina la Shaka Zulu mara nyingi liliambatanishwa na vita. Jeshi lake liliteketeza kila aliyetaka kulipinga. DW ilizungumza na mwanahistoria Maxwell Shamase ambaye anasema urithi wa Shaka ulitafsiriwa sivyo. Basi hebu tujue ulitafsiriwa sivyo kivipi. Mengi yamesemwa kuhusu Shaka Zulu, lakini daktari Maxwell Shamase ana uwezo mzuri wa kutenganisha ukweli na uongo. Akishirikisha Patrick Mbata, mwanahistoria kutoka chuo kikuu cha Zululand, ameamua kuandika kitabu kuhusu maisha ya Shaka Zulu. Kwa nini ameamua kuandika kitabu kuhusu Shaka Zulu? Maxwell anasema anataka kuhadithia maisha yake kwa mtazamo wa Kiafrika. Kwa hivyo ni vipi anaweza kumwelezea Shaka Zulu? Kabla ya kuzaliwa kwa Shaka Zulu, nabii kwa jina ya CTI alibashiri kuwa kutakuwa ama kutazaliwa mtoto ambaye ataleta mfumo mpya wa utawala na kuanzisha taifa jipya. Alikuwa ni mjuzi wa mikakati ya vita barani Afrika. Alikuwa ni mjenzi wa taifa na sio kiongozi anayependa kumwaga damu. Hakuwa muuaji asiye na huruma. Shaka Zulu alizaliwa mwaka wa 1787, yani 1787, miongoni mwa watu wa kabila la Legani alikotoka mama yake. Kwa hivyo jina la Shaka Zulu lilitokea wapi? Baba yake akiitwa Senzangakona na mama yake alikuwa ni Bimfalme Nandi kutoka familia ya kifalme ya Mlongo iliyoishi katika eneo la Legani. Jina Shaka Zulu lilitokana na ugonjwa unaoitwa Ishaka. Ugonjwa huu ulikuwa ukiwafanya wanawake wasikie maumivu, wanakuwa wavivu na mili yao kufura. Wakati mama yake aliposhika mimba yake nje ya ndoa, watu kwanza walidhani naye amekumbwa na ugonjwa wa Ishaka, na hivyo ndivyo Shaka alivyopata jina lake la Shaka Senzangakona. Miaka hiyo jina la ukoo lilitoka upande wa baba, na babu yake Shaka akiitwa Zulu. Alipokuwa mfalme, Shaka alisema hebu tuwe na utambulisho na tujiite watu wa Zulu. Alikuwa ni mtu wa kwanza kuwapa watu wake jina la Zulu na wakawa ni watu wa Zulu. Na hadi hivi leo anajulikana kama mwanzilishi wa taifa la Zulu, licha ya kwamba alirithi kiti cha enzi cha ufalme ulioachwa na vizazi vilivyopita. Je, Senzangakona alikubali kuwa Shaka Zulu ni mtoto wake? Inakumbuka kwamba Shaka Zulu aliweza kuzaliwa nje ya ndoa. So kwanza alijaribu kumkana kama sio mtoto wake kwa sababu alikuwa akiogopa sana babake, Mfalme Zulu. Ni kitendo cha aibu kubwa kwa mfalme kumpa mimba msichana nje ya ndoa, ambacho adhabu yake inaweza kumkosesha kupata kiti cha ufalme. Baadaye alimkubali kuwa ni mtoto wake na akalipa mahari, na Nandi akahamia kwenye familia ya Senzangakona. Nandi alikuwa ni mtu mwenye kiburi na alipenda kuamrisha watu. Kwa hivyo uhusiano wao ulikuwa na misuko misuko. Senzangakona hakuweza tena kumvumilia. Alimfukuza pamoja na mtoto wake Shaka. Baadaye Nandi alikutana na Ngwati. Walipendana pamoja na walizaa mtoto wa kike. Ngwati aliuawa. Nandi na watoto wake wawili walichukuliwa na mfalme wa Methelwa, Ndigesayo. Vipi Shaka alijiunga na jeshi la Ntelwa? Alikuwa msaidizi wa mfalme Ndigesayo wakati akiwa na umri wa miaka 16. Alipata nafasi hiyo kutokana na uwezo wake wa ujasiri aliyokuwa nao. Muda mfupi baadaye alichaguliwa kujiunga na jeshi la Izichwe. Basi Shaka Zulu alikuwa na ushawishi mgani katika jeshi la Ntetwa? Kama kamanda, walilazimisha mashujaa wake kuvaa viatu na kutembea peku peku. Alizuia pia matumizi ya mikuki mirefu ambayo mashujaa wake walitumia dhidi ya maadui wao. Badala yake, aliwataka kuwatumia mikuki mifupi ilkwa kwa mapambano ya karibu zaidi. Mkakati huu uliwalazimisha wapiganaji wake kutumia mkuki mmoja kupigana na maadui wake zaidi.
Alianzisha pia mkakati wa kuzunguka wapinzani wao kabla ya kuwavamia, maarufu kama pembe za nyati. Shaka Zulu alikuja kuwa mtu ambaye anaogopwa sana na kupata umaarufu hata kwenye makabila na mfalme na wafalme wengine wafalme nyinginezo, hadi akapewa jina la Nodumeheli, linalomaanisha yule ambaye akiketi ardhi kutikisika. Alipata ufalme wa Sinzegakona wakati bado alikuwa mpinganaji wa jeshi la Ntetwa. Je, kitendo hiki kiliangaziwa vipi? Baada yake Sinzegakona alipofariki, mfalme Digiswayo alimsaidia kurudi kwa watu wa baba yake na kumpa mashujaa mawili kuongoza naye kumsaidia kumkamata madaraka. Lakini mfalme Sinzegakona alimwambia waziri mkuu wake Mudli kwamba mtoto mwingine wa kiume, Singejuna, ndiye atakayerithi kichwa cha ufalme na sio Shaka. Alipowasili, Shaka alimuua Singejuna na mwaka wa 1816 alijitangaza mfalme. Baada ya mfalme Dingeswayo kufariki, Shaka aliwajumuisha watu wa Thethwa chini ya ufalme wake. Shaka hakutaka kuoa, na kuna waliodai pengine alikuwa shoga. Kwa nini? Hakuunga mkono swala la ndoa. Kutokana na alivyoshuhudia yalivyomkuta mama yake, na utotoni wake mara nyingi alikuwa akifanyiwa utani kwa vile hakuelewana na baba yake. Alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanawake tofauti, lakini pindi wakishika mimba alikuwa alimtunukia ndugu yake wa kiume ambaye alikuwa akionekana kama mtu dhaifu. Je, ukweli Shaka Zulu aliwaua wanawake aliowapa mimba kama inavyodaiwa? Madai hayo hayawezi kuwa kweli. Kuna simulizi moja inayoelezea jinsi wafanyabiashara wa wazungu walivyomfufua mwanamke aliyeanguka kutokana na homa kali. Shaka alitaka kujua hakika kama kweli wafanyabiashara hao wa kizungu wana uwezo wa kufufua binadamu. Aliamrisha mwanamke mmoja auliwe na akawataka wazungu hao wamfufue, kitu kilichowashinda bila shaka. Kuna wakati, kwa sababu ya udadisi, inasemekana Shaka alichana tumbo la mwanamke mjamzito ili kujionea jinsi mtoto anavyokuwa ndani ya tumbo la mama yake. Tunaambiwa Shaka aliua watu wapatao milioni moja, baadhi yao bila ya makosa yoyote isipokuwa kwa vile walikuwa na kimo kifupi. Je, hayo ni maneno ya kweli? Huu ni mtazamo wa kimagharibi na sio jambo lililotokea kweli. Kumbuka kwamba watu milioni 50 waliuawa katika vita vya pili vya dunia, pamoja na mamilioni wengine waliuawa wakati wa vita vya kwanza vya dunia. Je, nani mbaya zaidi kati ya Shaka na wazungu waliopingana na vita vya kwanza na vya pili vya dunia? Aidha, mauaji ya aina hiyo yalikuwa yakikubalika nyakati hizo. Kwa mfano, wachawi waliuawa, mfalme alinusurika kwa kuwaua wapinzani wake. Kifo cha Zulu kilikuwaje? Aliuliwa mnamo mwaka wa 1829. Kulikuwa na njama iliyopangwa na shangazi yake. Sababu kuu ni kwamba baada ya kifo cha mama yake, Shaka alirukwa na akili na akawa anaua watu bila ya kufikiria mara mbili, kwa kisingizio cha kuwa na huzuni ya kifo cha mzazi wake. Baadhi aliwaua kwa kumfanyia utani utotoni mwake, na wengine aliwaua kwa kutowaonyesha huzuni vya kutosha wakati wa kifo cha mama yake. Alikuwa ni mbabe wa kivita na sio Napoleon mweusi. Na kwa nini basi usiseme Napoleon alikuwa Shaka mweupe? Huku waikwenda Ulaya na hakuna mzungu aliyemfunza mikakati aliyoitumia wakati wa vita. Yote ilikuwa ni mipango yake mwenyewe.
Je, Shaka Zulu ana mchango wowote miaka ya leo? Mtaalam wa historia ya Zulu Maxwell Shamase, mwenye shahada ya uzamivu PhD ya masomo la historia, siasa za kisasa na historia ya Wazulu, historia ya mkoa watu wa jimbo la KwaZulu Natal, hivi sasa anaandika kitabu juu ya mfalme Shaka. Shamase pia ni mhadhiri wa mkuu wa idara ya historia katika chuo kikuu cha Zululand kinachojulikana pia kama chuo kikuu cha UniZulu. Hii umetolewa na mwanahistoria Profesa Konate Lili Mafela PhD na Profesa Christopher Ogobo, mfululizo wa makala za asili ya Kiafrika umefadhiliwa na taasisi ya Gada Henkel.